Moving on, Deputy President Rigathi Gachagua has urged Kenyans to remain calm amid the ongoing political turmoil in the country. During a visit to coffee factories in Githunguri, Kiambu County, he expressed confidence in the public's ability to make informed decisions. This call for composure comes as Gachagua faces mounting pressure amid a plot by a section of legislators to gather signatures to impeach him. The DP said he will remain committed to ensure coffee reports, calling on legislators to fast-track debate on the coffee bill. Ndio sasa tunaambia rais, tafadhali, hata kama hauna heshima na naibu wako, patia watu wa mulima heshima. Umeona watu wamezunguka wakichukua signature, wakati Gathoni wa Mushomba kwa hapa naongea mambo ya kahawa, wengine wanaenda kuweka signature. Badala wao wote pia wakuje tushikane, tusaidie watu wetu. Nyinyi ndio mlichagua Rigathi Gachagua, masio nyinyi. Wakati Rigathi atakuwa amechokesha nyinyi, ni nyinyi mtamtoa kazi ama ni wetu wengine? Iko watu wengine mmetuma waende wakafukuza Rigathi Gachagua kwa kazini? Nyinyi ndio mlichagua William Ruto ama sio nyinyi? Nyinyi ndio mlichagua bunge ama sio nyinyi? Kwa hivyo kila mtu apatiwe nafasi yake, aendeleze na kazi yake, na tutakuwa sawa sawa. Na sababu yenye deputy president unapigwa ni kwa sababu ya kusimama na hawa wananchi. Hiyo ndio kitu yenye inafanya hawa watu wengi wanakuwa na vita na wewe, kwa sababu wengi walichaguliwa na wakaondokea hawa wananchi. Lakini wewe umesimama na watu wetu. Nimeona kwa reforms ya kahawa, kwa mambo ya majani chai, mambo ya maziwa. I ask our members of parliament to fast track a passing of the coffee bill 2023, the cooperative bill 2023 into law. President aweke kidole ndio tusukume, kwa sababu tukiweka sheria hata kama wengine hawataki lazima ifanyike. Na wale walikuwa wanasema ati deputy president hajafanya kazi ya kahawa, sasa kama imetoka shilingi 11 imefika 87, amefanya hajafanya? Sasa wengine wanaongea mambo ya kahawa na hawajui hata kahawa inalimwa wapi.